Konstantin akaharibu mali. Juzi Jumatatu ameingia Nairobi. Hakuna maandamano ilikuwa hapo si Bharati. Hakuna maandamano ya amani. That does not happen anywhere in this country. Ile maandamano amepanga mwaka 50. Hakuna hata moja ilikuwa ya amani. Na hakuna maandamano ilikuwa hapo. Ilikuwa ni mambo ya kuharibu mali. Mali imeharibiwa Nairobi ni ya watu wenu na watu yetu. Matatu zote hawaendi kazi. Manyumba wamechoma. Biashara wameharibu. Siku nzima hakuna kazi inaendelea. Sasa nyinyi watu ya Kisii. Niulize nyinyi swali. Eh? Kwani mlikosa mtu ya kutembea na yeye ambaye anaheshimu mali? Huyu mzee ya kuharibu mali mlikuwa na biashara gani na yeye? Kwa sababu yeye ni mtu ya kuharibu mali. Sasa hii Nairobi, Nakuru mmechukua karibu yote. Manyumba huko 58 mmejenga. Kila pahali ni nyinyi. Huko Rongai, Nkoroi mmejaza manyumba. Hata nilikuwa na piloti hapo mmenisukuma na ni sawa. Biashara ya matatu mmetufukuza na ni sawa kwa sababu mko na BD. Sasa huyu mzee amepanga kuharibu mali Nairobi. Na nyinyi ndio wenye Nairobi na mmenyamaza. Hata si Mbarati aongee hii maneno ya maandamano, hasemi pahali yako. You are not clear on this matter. You are not clear, Simbarati. You should be clear. Are you for maandamano or you are against maandamano? Aseme, asiseme. Kwa sababu tunataka kusikia sauti kutoka hapa Kisii na Nyamira. Mukisema ya kwamba hii mpango ya Jumatatu na Jumanne na Aramisi ya kuharibu mali munapinga. Huyu mzee ameharibu mali hapo Nairobi ya Wakisii na ya Wakikuyu na wengine. Ameona ile mali imeharibiwa, amesema haitoshi. Hii mali haitakiwi iharibiwe siku moja kwa wiki. Inataka iharibiwe siku ngapi? Hii ndio mtu mlikuwa mnapigia kura. Ni hesabu gani mlikuwa mnapiga? Mimi niulize nyinyi. Huyu William Ruto, rais wetu, ametembea hapa more than 200 times. Amejenga kanisa SDA, hajajenga. Amejenga Catholic, hajajenga. Amejenga kanisa za kiroho, hajajenga. Amejenga madarasa, hajajenga. Amenunua basi ya shule, hajanunua. Huyu mzee wa kitendawili amejenga kanisa ngapi? Iko pahali amenunua basi ya shule? Iko kanisa amejenga? Sadaka ametoa? Fungu ya kumi si anapinga? Nyinyi wa Kisii, kura yenu mnapeanga hii mzee kulipa yeye nini? Hatuelewi nyinyi. Tunashukuru kwa ile kura mlipatia William Ruto na tunasema asante. Lakini tunasema hata nyinyi mkuu wa Angwana,